Hivi cha rahisi nikuulize. Sorry, imekuwa ikitrend hapa ni Kenya. Na jana tulimwona ile poro kwa Instagram story yake akisema kwamba anataka kushikwa kwa sababu watu wanasema amekanyaga mtu kwa uendeshaji wa gari. Yes. Na watu wakaenda pale kwa Karuri police station mafans wake. Yes. Lakini mafans wake alikuwa anawadanganya kwa sababu yes. Wakili wa Diana Bahati alikuja akasema kwamba yes. Ni kesi ya 2021 ya cyberbullying. Yes. Hivi kwamba wewe pengine uzungumzie maneno hapo kidogo maneno yako. Unajua mimi nimesikia jana nimepigiwa simu wakina presenter Ali watu wote online wamenipigia wakaniambia kwamba Willy Paul ameenda kushikwa kwake nyumbani. Nikauliza maswali ya kushikwa ni gani? Wakuniambia. Mimi inapofika maswali ya polisi huko si kwangi wa haraka wa kukimbia kwa sababu hauwezi kujua unakimbilia nini. Lakini Willy Paul ni ndugu yetu mdogo tunamjua. Bahati pia ni ndugu yetu mdogo tunamjua. Lakini kifika kwa maswala ambao watu wanakoseana heshima, especially mimi naweza kutusi huyu mwanaume mwenzangu. Lakini siwezi tusi huyu mtoto wa kike, lazima tuheshimiane. Mimi huyu ninamwambianga kila siku mimi naweza mtusi mapo yake, nimtusi macho yake, nimtusi mabega yake, nimtusi kifua yake, lakini mtoto wa kike lazima umpe heshima. Mimi kama leo hii kwa mfano tukue na uhusiano na huyu dada. Kesho ni muona kuna mume wake ameoleka. Inaniuma nini niende niongee niseme kwamba alikuwa ni mtu wangu? Haina maana. Haina maana. Wewe ulishawachana naye, ulikuwa na mapenzi naye, ulikuwa na tendo la ngono naye. Sawa, wakati wako ilipita, mwingine ameingia ni kama vile gari ukishuka mwingine anapanda. Hey, ya kawaida. Lakini utakuwa mtoto mwenye una akili, hautumii akili kwa kwenda kwa mitandao kusema kwamba you suddenly inakufanya unakuwa weak man. Men don't discuss about how they laid women. Yeah. Hiyo ndio kweli. Mwanaume kamili anawaacha wanawake wanamsifia bila aliwalali, aliwalei. Lakini wewe uweze kusema yule mimi nimlala yule. Ni makosa bro. Unapatia point? Kama ni kesi hiyo ndio amepelekewa kotini. Ni kupanda bati. Mimi sijui. Lakini kama hiyo ndio imempeleka kotini, ni ya kwamba wanaume waheshimu watoto wa kike. Na ukiona mwanaume mwenye anapiga kelele anasema kwamba nililala yule mwanamke na mwanamke aseme unajua huyo ni bwege. Eh, wanaume wanasifiwa sisi kama machawa tukishika mtu kama huyo lazima akuja aseme. Lazima akuja aseme kwamba alishikwa alitembelewa huyo. Eh, hivyo ninafakua. Hivi Likasepur umekuwa kwa mstari wa mbele hasa katika kutengeneza mambo ya muziki hapa kwa Kenya. Lakini ni Mashpur alikuwa anasema muziki wa Tanzania unafaa. Yes. Na hivi kwamba tukaona ni kama imekusaliti ama yes. Ni kama umemsaliti hatuelewi. Mashpuli ni mtoto wangu. Naweza kusema Mashpuli ni umbwa yangu. Umbwa siku zote mwenye umbwa ndo anatuma umbwa. Umbwa ikiongea mnaacha umbwa inabweka kwa vile mwenye umbwa ametoa mfupa kwa mdomo. Ile ni umbwa yangu siku nitaiweka kamba nitairudisha tu. Kwa sasa hivi nimeifungulia wache ikue umbwa kwako kidogo. Na umaarufu ambao anapata ni ya kwamba yeye anahisi ya kwamba Watanzania wako sawa ni sawa na sisi tunasupport Watanzania ni mashemeji wetu. Wewe ndio una fitina kuleta kusema ati ya kwamba mimi nakosana na Watanzania. Wacha fitina, ni mtoto wa kiume, haifai. Ah, si fitina. Na je, naomba niulize. Sawa, chawa kama chawa. Hizi yes. Za ndani najua. Yes. Sasa ukisema hivyo najua unatetea sana muziki wa Kenya. Lakini pia tumemwona juzi Otile Brown sio? Yeah. Amesema kwamba hakuna superstar East Africa. Wacha Kenya, East Africa yenyewe hakuna. Wacha nikwambie superstar wako na wako sana. Otile Brown kama amefuliwa atulie polepole. Alikuwa na wakati wake, ilipitwa na wakati. Kama amefuliwa, afuliwe polepole. Ma superstar wako na wanatambulika, ye kama aone superstar yake akijua CMB Cashman Prison superstar na amekuwa na yeye ndo alianza showbiz. Tuko naye ni legend ameketi hapa. Yuzi mtoto mdogo Tila anaweza kutuambia nini? Mtoto ametoka juzi hapa hivi Mombasa. Kimungumungu akashikwa mkono na Dr. Edi akamuinua. Kimungumungu akashikwa mkono na wale wenye wameshika mkono. Aongee na heshima. Yeye kama sio superstar, ajue yeye sio superstar mjaluo, yeye akae huko lakini aache kuongea kusema kuna superstar, tuko na superstar hapa Kenya. So aweke heshima hiyo, mwambie hivyo nimesema hivyo. Na hivi tumepata Andrew Kibe kwa na comedy show na kina DJ City ambao ni marafiki zako na Nick Big Bish na tumeona kwamba ameweza kualika Mwijaku kutoka Tanzania. Yes. Hivi unaweza sema aje kuhusu hilo ni kana kwamba wana culture ama wana belief yani content ya Kenya itasonga. Unajua DJ City siwezi muongelea kwa sababu DJ City ni kama baba yangu kwa comedy. Yeye ndiye aliniintroduce kwa game. I've got so much respect for DJ Shiti. Lakini mimi siku zote penye kuna mzee mzima wa miaka 80 na atumia akili, mimi siwezi support. Waliniita hiyo comedy singeweza kwenda kwa sababu nina support aje mzee mzima wa miaka 80 mwenye anatusiana na watoto wadogo rika ama wajukuu wake. Lazima tuige kwa mifano kuwa wa kwanza. Kwa kufanya mimi nimeshangaa wanafanya comedy gani? Nini ndo Andrew Kibe anaweza kufanya comedy?
pale yeye mwenye ni comedian mkubwa ni DJ Shit, number 2 ni Nick Big Fish, number 3 ni ule mwingine mwenye simjui, lakini number 4 uweze kuniambia kwamba nani Andrew Kibe anaweza kufanya show ambayo ni ya comedy ni upumbavu. Labda mwekezaji kivipi? Andrew Kibe alikuwa amekuwa kwa kitanda chake cha mauti ya inaitwa nini? Talent, kwa kitanda chake talent cha mauti. Alikuwa ameshaishiwa. Akapata watoto wawili ambao wamegombana ambao ni Trevor na Eve. Kupitia hiyo Eve akamrudisha back. Lakini watu wanasema watu wanasema yeye ndiye amerudisha Eve mpaka akapata. Amerudisha Eve. Alikuwa anakuja hapa anapanda pikipiki anaogopa anakimbia. Mimi si nilimuona. Nilimuona akirukaruka maji pale Kayole. Alienda akajaribu kuosha vyombo ngambo zimeshindikana. Amejaribu kutafuta maisha imeshindikana. Wacha nikwambie kuna achievements zingine miaka 80 wacha nao wacha watoto wadogo wapiga achievement. Kibe anangojea siku nyingine Mungu atachukua roho yake. Kwa sababu amezeeka meno ndo zinaanza kuanguka. Yote 5-9 ni ya kwamba mimi siwezi kuenda kwa comedy ya kipumbavu kama hiyo. I'd rather support DJ Shit akiwa peke yake. Lakini the fact that analeta mzee anaitwa Andrew Kibe wa miaka 80 mwenye atumia akili, siwezi support show kama hiyo. Yes. Na pia tumepata kuna huyu mwekezaji ambaye anaitwa Moses Mwenda, alikuwa anafanywa interview pada hivi na nikarasikia kuna commentator. Yes. Na aliweza kukutaja wewe na KLG akasema kwamba KLG ni video vixen na akasema wewe yani ni tumbo tu uko nayo ndio unajulikana kwa hilo. Unajua siku zote ukiongelea mwanaume mwenye anaangalia maumbile ya mwanaume mwingine unajua akwenda upande mwingine. Unajua sio unajua bila tunafanyanga. Wewe ni mwanaume hata mimi sijui unakaaje. Mimi sikuangalia mara mbili naangalia na concentrate na huyo mtoto wa kike. Wewe mimi sikujui vile unakaa na kuangaliaje mwanaume mara mbili. Kwani kuna upande nini? So mtu kama wewe tunamjua ni wa upande mwingine, sisi hatuwezi tolerate watu wa upande mwingine. Number 2, huyo nani hatumjui? Huyo ni nani anataka fame? Ni mtu tu mpumbavu mwenye anatafuta fame. Mwambie fame ipatikane kirahisi bro. Some of us sisi tumepitia maneno mazito sana, tumeona vitu mingi ndio tukapata hii fame bro. Kwanza aenda atafute Mwenyezi Mungu amwekelee mkono my friend. Number 2 atafute pesa, aache kukua bila last time alionekana na mwanamke mwingine ananuka mdomo, mwanamke akaniambia mwanamke ana wewe mwenye usikia hiyo jina anasema. Ananuka mdomo kama mbolea hata na kitu kunywa na anaongea kuhusu kaspuli cha rais. Kazi puru hivi. Wewe si unaona wewe anaongea na huyu hata wewe unamjua, mimi simjui. Wewe unamjua wewe mtu mwenye amesema, wewe unamjua mtu mwenye anaongelea. Wewe unamjua wewe mtu mwenye amemtaja. Hebu taja jina lake, hebu mtajie jina lake mara pili. Moses Mwenda. Ndio nani? Anatokea wapi? Anatokea wapi? Ni Meru. Ni Meru. Aende kwanza atoke huko, anuke mdomo wenyewe, ananuka na mguu na makwapa, acha kusumbua. Wewe sikiza wachana wewe tuambie vitu za maana za nini? Kazi puru mimi nakuheshimu sana na umesema kitu ya maana kwamba tuheshimu hawa dada wetu. Lakini demo wa Facebook wamepigana na Justina. Hivi kwamba inaonekana hawa madada yetu kwa entertainment yes. wanafanya mambo wanakiuka. Yes. Hivi kwamba pengine maono yako? Mimi naweza kurudia na niseme ya kwamba demo wa Facebook alipigana na Justina juu ya nini? Walikuwa wanapigania nini? Wewe unajua walikuwa wanapigania nini? Jana. Walikuwa wanapigania nini? Jana wakipigana walikuwa wanapigania nini? Demo wa Facebook anasema kwamba anamharibia Justina Sokao jina kwa mtandao. Okay. Naweza kuambia hivi. Hii ni wakati ambapo wanawake kuna misimu za wanawake, kuna misimu ya wanawake wanakula tu, hawataki maneno mengi. Wanikukula. Kuna misimu ambao wanawake wana moods. Kwa mwezi yani wiki moja ni ya kukula tu. Unapata mwanamke ameweka ugali kubwa na mboga, anapepeta ni msimu ya crunch ya kukula machips, kukula nini. Kuna msimu yao ni hawataki kusalimiana na mtu. Ni ya mood. Salamu sala. Kuna msimu ambao wanatakanga tu kufanywa mapenzi. Unapata point? Wanataka love. Wanataka kufanywa mapenzi, yani hiyo ni msimu ya michepuko. Hey daktari. Puko hiyo. Unapata point? Sasa walikuwa kwa msimu mizuka. Mizuka. Msamiati nao. Wakupetwa. Sasa hiyo msimu yao hiyo walikutana wote kwa msimu ya attitude. Ile nyao wanakasirikiana tu. Kitu kidogo wanakaa. Sasa tuwaelewe ni madada zetu wana misimu.